Wanafunzi, nawaambia leo niko na mood ya kutandika watu makofi. Nani atajitolea ni mchape? Obviously hakuna mtu anaweza jitolea. Sahi mnajisikia mmenichapa 10,000. Leo sitaguza mtu, si ndio? Wacha nioneshe kijana. Yesterday I taught almost 100 abbreviations. Unajua abbreviations? Zile short forms niliwaandikisha jana. So tell me, what is the meaning of KDF? Nilisema KDF stands for what? Kenya Department Food. We tu ni chakula ulipenda, si ndio? Yes, nilisema WHO inamaanisha nini? Who inamaanisha nini? White House Obama. Yes, hapo nyuma, what does PSV stands for? Police stolen vehicles. Yes, tulisema KBC stands for what? Kenyan Black Child. Yes, ID stands for what? ID? International Day. Yes, yako ni BBC. BBC nasimamia nini? Big Black Child. Tulisema BC nasimamia nini? BC? Ngoja. Best Church. Yani, jana nilikuwa tu hapa najiongelesha, si ndio? Wacha niende nyaunyo. Mutajua mujui.